Sasa sijui alinyamaza kwa nini, juu sikuwa nimekosana na yeye na nilikuwa natoka tu nyumbani kijua narudi kwa nyumba yangu hakuna msoso na hakuna kitu tulikosana na yeye. Sasa ndiye akaanza hizo vita. Akachukua panga akaanza tu kunikata. Sasa venye alinikata akamaliza akajipeleka kwa polisi ati ameniua. Ilibidi tu nirudi kwao juu sikuwa na mahali pa kwenda na watoto. Tumsaidizi sina, watoto walikuwa wanaenda shule saa yao waendi. Hata tukupata sabuni vigumu na chakula. Na sasa watoto hawaendi shule? Hawaendi. It was on August 6th last year when Violet Mukwana came home after being away from her husband for 2 weeks. She found her husband just waiting for her in the house. But whatever happened that night, when the man she loved turned against her and began to slash her continuously until she lost consciousness. And upon finishing and realizing what he did, he went to the police and reported a murder. Meanwhile, neighbors rescue her and take her to the hospital where she's informed that she's actually expecting another child for this man. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawira and our guest Violet Mukwana will tell us exactly what happened and how this incident has changed her life. Karibu sana, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Violet Mukwana. Kutoka Kakamega County, kijiji cha Navahole sublocation. Uko ndiko umezaliwa? Ndiko nimezaliwa. Okay. Ndiko. Umezaliwa mkiwa watu wangapi? Watoto wangapi kule nyumbani? Tuko wasichana wawili na kijana mmoja. Okay. Unaweza sema maisha ilikuwaje nyumbani kule mkilelewa nyinyi wote pamoja na wazazi wenu, mlikuwa vipi? Wenye tulikuwa ndio tumelelewa. Baba nilikuwa na miaka 2. Ndipo baba yangu akakufa. Okay. Mwenye alikufa shosho mwenye nazaa maze akatuchukua na maze tukaenda uchumbani. Tukaenda kulelewa huko. Tukalelewa huko hasa ndio maze akamaliza pia akafuata. Hata tukapaki na shosho. Sasa tulipaki na shosho pia yeye akafuata. Okay. Sasa maisha yetu ikawa ngumu. Ikabidi tuanze kuoleka mapema. Uliolewa ukiwa na miaka ngapi? Nilikuwa na 17 years. Okay. Na huyu mwanaume ambaye alikuwa mlipatana naye wapi? Tulipatana naye shule. Okay. Alikuwa classmate wako? Alikuwa amerudi kufunza kwa shule. Okay. So mkapatana mkaamua mwishi pamoja? Tukaamua tuishi pamoja. Ikabidi niende niishi huko juu maisha ilikuwa ngumu. Hatukuwa na mahali penye tutaka. Ikabidi niende nioleke niishi maisha yangu. Mimi venye maisha itanipeleka. Okay. Hiyo mwaka yenye uliolewa ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2014 mwezi wa pili. Okay. Na mkaka naye mliishi kule Kakamega ama mlihama kwingine? Tuliishi Kakamega mwaka moja. Tukapata first born. Tulipata hiyo first born. Akapata kazi Naivasha. Alafu tukakuja wote kuishi huko Naivasha. Tukaishi tu naye vizuri kutoka tuwan naye. Tukaishi tu maisha mzuri, hakuwahi ni haras hata kunichapa hata kofi. Tulikuwa tumeishi kama bibi na bwana kwa nyumba kule. Tulikuwa tunaelewana tu. Kama kuna jambo tunakaa kwa meza tunaongea. Tunamaliza hivyo. Unaweza sema uhusiano wa watoto wako na baba yao ulikuwa vipi? Alikuwa mtu wa kupenda watoto, kucheza nao? Alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa anapenda watoto. Hata siku yenye anatokea kazi anachukua watoto anaenda kutembea nao. Siku yenye ako off anaenda nao outing. Alafu anarudi nao. Kenye mtoto anaitisha alikuwa anampea.
Hakuwa na madharau. Hakuwa na mchukuti kama mtoto wake. Alikuwa mtu mzuri, hakuwa anapenda mambo ya kisirani kwa nyumba. Alikuwa anakuambia amani kitu ya maana. Juu haina haja tukue na visirani kwa nyumba, watoto wakuwe wakisema ati papa na mama sijui wanakusananga, wanakombananga. Alikuwa anasema hiyo kitu sio mzuri. Inafaa watoto wakuwe wakijua mama na papa ni watu wa kufurahia, wanakaanga vizuri na amani, ni watu wa kuelewana kwa nyumba. Okay. So mwaka last year kuna incident ilifanyika vile ulienda nyumbani. Unaweza tuelezea zaidi kuhusu hiyo incident na ulikuwa umeenda nyumbani kufanya nini? Maeleno yako na mzee ilikuwa uende na urudi lini, na kama kulikuwa na kitu chochote kilitendeka? Ilikuwa mwezi wa 7. Ilikuwa hiyo wiki ya mwisho. Watoto kama wamefunga shule. Akaniambia inafaa uende uchukue birth, nilikuwa nimesha apply. Purity ndio first born wangu, ilikuwa inafaa waende na birth certificate wakifungua hiyo mwezi wa 8. Sasa nikaenda nyumbani. Kwanza akanipanga, hata akapikia dere simu usiku. Akamwambia kesho uniwekee viti 2. Nitaleta bibi yangu anataka kwenda Western. Akanipanga, hata asubuhi akaamuka akachukua simu yangu akaniambia hii simu haifai utembee nayo. Hiyo mwezi wa 7 nilikuwa mgonjwa. Sasa nilikuwa tu mgonjwa, hata ndio kesho yake nikasafiri. Akaniambia venye uko mgonjwa haifai utembee bila simu. Sasa ndio akachukua simu kama button kwa kitanda, akaniwekea kwa jaji. Akamaliza akaenda akakunywa mafuta. Akatuletea sukari na maziwa, nikapika chai tukakunywa. Tukajitayarisha, akanipepa kwa motorbike na watoto hadi kwa basi. Nikapanda basi nikafika nyumbani kwa brother yangu kuchukua basi. Hasa nikakaa huko hiyo wiki ya mwisho mwezi wa 7, nikachukua wiki moja kwa mwezi wa 8. Sasa venye nilimaliza hizo wiki 2 akanipikia simu akaniambia. Sasa nikampikia simu nikamuuliza watoto wamefungua shule, uchapata transport nirudi watoto waendelee na shule? Akasema bado hajapata, kipata atanitumia. Sasa ndio ilikuwa Friday date 6 hiyo mwezi wa 8. Akanitumia fare asubuhi. Akaniambia panda tu gari kuja watoto waende shule, masomo siku hizi ni fupi. Si kama ya hapo nyuma. Nikajipanga, nikatayarisha watoto. Nikaenda kwa stage nikachukua gari. Kwanza nikafika kwa stage nikamwambia basi sijapata, nimepata shuttle. Na shuttle, bei ya shuttle na basi ni tofauti. Akasema sasa bei ya shuttle iko juu. Akaniongezea fare. Nikapanda shuttle. Sasa uko na watoto? Nikiwa na watoto. Nikapanda shuttle, nikakuja akanipikia simu akaniuliza umefika wapi? Ninamwambia. Akaniambia ukifika Naivasha stage ushuke. Niambie nikuje nikuchukue. Nikafika stage saa 1. Nilikuwa naelekea saa 2 usiku. Usiku. Akanikujia hiyo saa 1:30. Akiwa tu na furaha kwa hata amekasirika ati nini. Alikuwa tu sawa. Akanikujia akasalimia watoto akacheka nao. Akatubeba kwa motorbike tukaenda kwa nyumba. Nikafika sasa kwa nyumba saa 2. So venye nilifika kwa nyumba akaniambia kuna chai ilikuwa hapo uchukue pia watoto juu wako njaa. Venye wamesafiri kutoka hiyo asubuhi wako njaa, wape chai wakunywe ndio uendelee na shughuli zingine. Akiwa tu sawa. Nikachukua chai nikapea watoto wakakunywa. Alafu nikakuja nikaketi kwa kiti nipumzike kiasi ndio nianze kujiprepare na sapa. Nikakaa tu kwa kiti, hata yeye akakaa tu hapo akaanza kuuliza watoto mlikuwa mmeenda kwa mjomba amewaambia yako nini? Hivyo tu akaachia hapo akanyamaza. Sasa sijui alinyamaza kwa nini, juu sikuwa nimekosana na yeye na nilikuwa natoka tu nyumbani kijua narudi kwa nyumba yangu hakuna msoso na hakuna kitu tulikosana na yeye. Sasa ndiye akaanza hizo vita. Akachukua panga akaanza tu kunikata.
Sasa venye alinikata akamaliza, akajipeleka kwa polisi ati ameniua. Wakati alikuwa akikukatakata anakuambia kwa nini anafanya vile? Hakuniambia makosa yote. Na watoto walikuwa wapi wakati huo akifanya kile? Watoto walikuwa tu kwa nyumba. Wanajaribu kumwongelesha. Walikuwa tu anamwambia niache. Ndio akaniacha, alafu akachukua motorbike akajipeleka polisi. Venye alinipeleka hospitali, ndio kesho yake watu wa plot majirani walikuja, ndio akaniambia jana tulikuleta hivi na maaskari. Alafu tukaomba jirani gari ndio yenye tulikupepea ndani, na maaskari wakatufuata nyuma kupeleka nao hosi. Kupuliti nilikuwa nimepuliti zaidi, lakini damu hawakumaliza, wakaniongezea, walisema iko sawa. Ndio walienda wakapima damu. Ndio niende theater, ndio akaniambia hivyo niko na mimba ya miezi 3. Nilipoamka nikiwa hospitali nilikuta mguu imefura. Nilikuwa nimekaa tu hapa hivi. Na mikono zote. Asikuweza kushika kitu yoyote. Hata kushuka kwa kitanda sikuwa naweza, hata kupenduka tu sikuwa najiweza. Meanwhile bwanako ameshashikwa na kwenye polisi. Alikuwa ameshajipeleka ati ameshaniua. Ndio alinipigia simu akasema wampe pondi akuja nishughulikie matibabu. Na hapo penye anakupigia simu akikutafuta after venye alifanya, ukijaribu kumuuliza kwa nini alifanya yale mambo? Nilimuuliza sababu yenye alifanya kanifanya hivi ni nini. Akasema ajui kenye kilimfanya. Hata alikumbuka kama ameshajipeleka jela, ndio akaanza kuchunguza nini yenye alikuwa anafanya. Kule jela alishashtakiwa na kafungwa miaka ngapi? Ama kulienda vipi? Yule mbwa amefungwa. Waliniambia tu ati amefungwa maisha. Okay. Na so ulikaa hospitali miezi ngapi? 2. Nani alikushughulikia kulipa bili ya hospitali? Serikali ndio ilishughulika. Okay. Na vile ulitoka hospitali ulikuwa umeambiwa watoto wako wako wapi? Penye ulibaki hospitali miezi 2. Of course mlikuwa mkikaa na watoto kule Naivasha. Kwa sababu yenye nilitoka walinipeleka hosi nikamaliza siku 2 hospitali. Alafu watoto wangu wakawapeleka children home ndipo penye walikuwa nakaa. Okay. Sasa wenye nilitoka hosi ndio nikaenda nao Ushago. Okay. So maisha pale Ushago, tuelezee vile maisha yako hadi wa sasa. Vile umeendelea na watoto wako, wako shule, chakula unapata vipi, nani anakusaidia kwa sasa? Maisha Ushago ni ngumu. Hata baba yake hajiwezi. Ilibidi tu nirudi kwao juu sikuwa na mahali pa kwenda na watoto. Tumsaidizi sina, watoto walikuwa wanaenda shule saa yao waendi. Hata kupata sabuni ni vigumu na chakula. Kwa sasa watoto hawaendi shule? Hawaendi. Na last week ulikuwa Naivasha. Ulikuwa umekuja kwa kotini pale Naivasha last week. Unaweza tuelezea ulikuwa umekuja kufanya nini pale? Na nini ilikusukuma uamue kurudi pale kwenye kotini mahali alijishtaki? Nini ilikusukuma ufanye hivyo? Nilienda nikaomba kwa wenzangu msaada, wakanisaidia transport. Nikakuja huko Naivasha ili wanikubalie kama watafungua mzee wangu mwachilie. Naenda shughulikia watoto juu sasa sina namna yoyote na sina wa kusimamia watoto. Hata mimi mwenyewe siwezi fanya kazi yote, hata kuosha tu vyombo siwezi. Hata na hiyo mwezi mwingine nitajifungua, sijui nitakuwa mgeni wa nani, sina wa kunisaidia. Hata watoto sina wa kuwasaidia, kufua nguo siwezi. Na katoto kangu kwa miaka 7 ndo kanafua, ndo kanaenda maji. Hivyo tu. Ulipoenda pale Naivasha ukawaambia kwamba unataka mzee aachiliwe, arudi aweze kuwachunga nini kama familia, uliambiwa vipi? Waliniambia tuache akae huko. Mimi sina namna yoyote.
Si ati nitakaa kwa nyumba nitachukua jembe nilime nitafutie watoto chakula. Siwezi. Hata yani hakuna kazi yenye nitasaidia watoto mimi. Chupe mahali nimekaa ndio penye napaki tu mpaka jioni. Huogopi kwamba akitoka pale jela anaweza rudia kufanya kitendo kingine cha unyama kama kile alifanya wakati ule last year? Hapana. Wewe ndio unamjua vizuri. Sasa alikuwa tu mzuri, alikuwa ananishughulikia tu vizuri, anashughulikia watoto. Ukiwa hata na pesa yako, hata kuambia hata kama uko na pesa nenda ununue chakula kwa nyumba, hapana. Nakwambia hiyo pesa ni yako mwenyewe, utajipangia. Lakini yeye kuanzia kwa kiberiti kufika kwa maziwa, hata sikuwa najua bei ya chumvi ama sukari. Hata kama imepanda ama imeshuka sikuwa najua, sikuwa naenda kununua. Bora tu mwambie kitu fulani haiko ama watoto wanataka kitu fulani, yeye analeta tu. Okay. Mpaka rent analipa. Mimi nilikuwa nakaa tu kwa nyumba, kama nimepata customer kushuka namshukia tu hapo kwa nyumba. Okay. Tu alikuwa anasema ukae tu hapa, mimi mwenyewe nitakuwa nakushughulikia. Sasa alikuwa anafanya tu kila kazi yote. Anafanya tu kila shughuli za nyumba zote, hakuwa anakataa kunifanyia. So ndio maana umeamua kwamba kama maisha yamekuwa ngumu afadhali hata akiachiliwa kuja nyumbani kwa sababu atasaidia kushughulikia mahitaji ya nyumbani. Ndio ilifanya niende. Kama atakubali umwachilie, hata nisaidia nipeleke hosi. Alikuwa amesema atanipeleka hosi. Wanirudishe hizi mikono chubata, hata ifanye hata siwesiosha vyombo, nipeleke hosi waende wanitibu. Alafu aendelee kushughulikia watoto. Tuelezee ile siku ulienda kwenye jela kwenye mfungwa kumuona, nini kilitendeka? Alisema nini? Alifanya nini? Alikuwa tu analia akiuliza watoto si wanateseka saa nani atawasaidia. Sasa nakumbuka tu watoto wake akilia na venye mimi nitaishi. Maisha venye itakuwa ngumu. Okay. Unaweza sema vile unakaa saizi na mashemeji wako, wanakutreat kivipi? Watoto wako aje? Na ukijaribu pia kuwauliza kama wanakumbuka vile walikuwa kiona baba yao wakifanya, wanasema nini watoto? Watoto wanakumbuka kama wakiamka asubuhi wanakuuliza mama tupikie chai, hauna namna. Watoto wanaanza kulia, wanasema papa angekuwa angetununulia maziwa tupike chai. Papa angekuwa angetununulia kitu mchele tupike ama chakula tungelala njaa. Wananiambia mama enda utoe papa kwa jela akuja tupeleke shule. Sasa huyu mkubwa na wao watoto wanasema papa atarudi siku gani atupeleke shule, na watu wanaanza tukulia sijui mimi nitawasaidia aje. Nishinde venye nitawasaidia mimi. Kwa Wakenya ambao wangetaka maybe kukupata kwenye simu wa kusaidia maybe kimawazo ama kwa msaada, unaweza waambia unataka msaada wa aina gani kwa sasa? Kama ni kunisaidia wanisaidie, kama ni biashara nifungue hiyo cosmetic. Alafu wanisaidie hizi mikono zangu hizi vidole sinyoroke. Nilikuwa nashuka hiyo cosmetic nikifungua mikono ni kesi ipone, nitaweza kushuka watu. Watu wangu wapate chakula, tupate hata mahali pa kuishi. Watu wangu wasome, kitu nataka tu wasome. Wasikae kwa nyumba wakichurumia, wakilia, wakifikiria venye wenzao wanaenda shule alafu wao wanakaa tu kwa nyumba. Alafu nipate venye nitalea huyo mtoto wangu mwenye nitachifungua. Sina namna yoyote. Wakinisaidia hivyo nitashukuru. Namba yangu ya simu ni 07 97 62 70 48. Okay. Alafu majina ya registration ni Susan Maumbo. Okay. Sawa. Tunashukuru sana kwa kuja kwenye ofisi zetu kutuambia story yako. Na ni maombi yetu, nataka Mwenyezi Mungu kwamba njia zifunguke na watoto waweze kurudi shule, because kwa sasa unaniambia watoto wako nyumbani. Hawaendi shule na wenzao wako shule. Na chakula pia ni shida. Na inabidi umekaa na shemeji zako kwa sababu hauna namna vile utaweza kujisaidia. So maombi yetu hata kwa Mwenyezi Mungu ama kwa Wakenya pia
ni kwamba upate msaada uweze kujisimamia wewe kama mama ya hawa watoto. Na wakati utaweza kujifungua huyo mtoto mwingine pia uwe at least uko na kazi ambayo unaweza jisimamia nayo. Si sawa sawa? Ndio. Tunashukuru vile umekuja all the way from Kakamega kukuja kutuambia hadithi yako na hiyo uchovu yote. Tunaomba utatupate msaada na njia zako zifunguke. Si sawa? Sawa. Asante sana. Thank you for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, bye-bye.